Okay, kabla ya yote tuna vitabu vyetu hapa. Cha kwanza Sunrise ujasiriamali, unalipa, kinauzwa shilingi 6,000. Kuna hicho cha smooth juice, milkshake, ice cream, hicho kinauzwa shilingi 5,000. Pia kuna hicho cha mwisho mapishi and bites, umo tumezungumzia kwa ukubwa zaidi jinsi ya kutengeneza keki, ubuyu, vitu mbalimbali vinavyohusu mapishi. Kama utapenda utatucheki, tutakutumia kwa soft copy, kwa email au WhatsApp. Asante, tuende kwenye somo la leo. Okay, majina yangu matatu, naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tumekwenda kutimiza sera yetu ambayo inasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vipeleke kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Siku nyingine tena tumetoka kwenye batiki za tie and dye, leo tunakuletea batiki za mshumaa. Watu wengi wazifahamu batiki za mshumaa, vitu gani vinahusika kwenye batiki za mshumaa, malighafi ngapi zinahusika, kwa nini ziitwe batiki za mshumaa, mshumaa ni nini, wana wengine wajua tu mshumaa wa vile vile mshumaa ule wa kuwashia. Kwa hiyo leo nataka niwaonyeshe malighafi ambazo zinatumika kwenye batiki za mshumaa. Kitu cha kwanza ni kitambaa. Hiki hapa ni kitambaa ambacho tunakwenda kutumia kutengenezea batiki hizo za mshumaa. So sharti hiyo nyeupe, ila mimi binafsi huwa napendea sana kitambaa cheupe kwenye kutengeneza hizo batiki za mshumaa. Kitu cha pili, katika batiki ya mshumaa kuna mshumaa huu hapa. Huu ndo mshumaa wetu ambao tunaenda kuyayusha, afu tunaenda kuchovya. Tunaposema batiki ya mshumaa, nitaenda kuelezea inakuwaje, process gani, kwa nini tunaenda kuutumia huu. Kitu cha tatu, kuna hizi hapa maua yetu. Haya maua ndo ambayo nataka yatokee kwenye batiki yetu. Haya maua mimi naenda kutumia hili na hili, na pia nina brush ambayo pia hii inaweza ukaamua itokee kwenye batiki yako kutumia kuweka hivi. Pia kuna kitu kingine, rangi. Ziko rangi zaidi ya moja, tutaziona kwenye video ambazo zinafuata. Pia kama utahitaji mafunzo yote, tufuata WhatsApp kwa link ipo kwenye description. Kama tutakufundisha kabisa. Hapa tutaweka tu video za utangulizi, ili kama utahitaji utatufuata WhatsApp. Alafu kitu kingine, kuna sodium hydrosulfate. Kitu kingine, kuna caustic soda. Kitu kingine, tuna graphs. Tuna meza hapa, sijaileta bado, tutaenda kuonyesha meza kwa sababu tunatakiwa tuitandike ili kwa ajili ya kutengenezea batiki yetu. Okay, kwa hiyo sasa tunaona malighafi yetu. Pia tutakuwa na maji, tutaleta kwenye video ambayo inafuata, tutaona maji na vitu vingine vyote. Kwa hiyo sasa nataka nilete idea ya batiki ya mshumaa. Watu wengi huwa hawaelewi batiki ya mshumaa ni nini. Wengine wamezoea hizi batiki ambazo tunaziweka YouTube, hapa ni tie and dye ile ya kuchovya. Batiki ya mshumaa yani kwamba hili ni ua, unataka litokee kwenye batiki yako. Ni hiki kitambaa. Sasa unachofanya, unayeyusha mshumaa wako kwenye moto, unaweka sufuria, unaweka mshumaa wako na yeyuka. Alafu kisha toka hapo, unachukua hili ua, unaenda kuchovya kwenye ule mshumaa. Kisha chovya, unakuja kubandika kwenye hii batiki yako. Utabandika. Na kabla hujabandika, jaribu kupiga kidogo ili ichuje kidogo, maana hii sponge inanyonya sana maji. Kwa hiyo utapiga, alafu unakuja kuchovya. Unakuja kubandika hapa. Lengo la kubandika hapa ni nini? Kubandika hapa kuna malengo mawili. Moja, kuficha ile rangi nyeupe. Kwa utaibandika, utabandika, ila mdo ipo mezani, umesha itandika yote. Utabandika hadi mwisho. Ukishafika mwisho, maana yake nini? Kwamba utakapoenda kuchovya, ile sehemu ambayo umebandika mshumaa haitachovywa na hiyo rangi. Mfano, hiki kitambaa ni rangi nyeupe, tutakwenda kuchovya kwa rangi, let's say, pink. Tutaenda kukibadilisha kwa rangi ya pink. Ila sehemu ambayo umeweka mshumaa haitatokea rangi pink. Rangi ya pink. Itatokea rangi gani? Nyeupe. Ila sasa mdogo itakuwa mshumaa hatujautoa. Kwa hiyo itakuwa kitambaa kimebadilika, kimekuwa rangi ya pinki, ila kuna sehemu zimewekwa mshumaa. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo utakianika kitambaa chako kwenye kivuli mpaka kikauke. Kikisha kauka, utachokifanya kitu kingine, unakwenda kuweka mshumaa sehemu nyingine. Sehemu nyingine ile ambayo ina pinki, unaenda kuweka mshumaa. Mfano, unawezekana ukaweka ua hili size. Utaenda kuweka sehemu ambayo kupigwa ua sehemu ya kwanza, unapiga ua hili. Lengo la hili ua la pili, unaficha rangi sehemu ya size. Si kitambaa kibadilika kuwa cha pinki, mfano, unaenda kubandika kuficha ile pinki. Tumeelewana? Alafu kisha maliza kuficha ile pinki, unaenda kuchanganya rangi na hiki kitambaa chako na kichovya kwenye rangi ya mfano kijani. Kwa hiyo pinki jumlisha kijani, tutapata rangi nyingine. Kwa mfano inaonekana yellow. Basi tutapata kitambaa chako cha rangi ya yellow, ila kuna maua mawili yamefichwa. Maua gani haya? Maana tumeficha ua jeupe ambao tulichovya mwanzo, pili tumeficha ua la pink ambao tumechovya mwa pili. Ukishamaliza hapo, kitambaa chako kitakuwa kimekamilika. Unaenda unachemsha maji yako ya moto sana, unaweka vitambaa vyako, alafu unakuwa unachovya, yani
unaweka kwenye sufuria yako, utakuwa unaichovya na inua juu, unachovya na inua juu. Lengo hasa kufanya mchumaa uchuruzike. Ukishachuruzika, ukimaliza kitambaa chako kiko tayari, unakianika, unakisuza na maji ya baridi, unakwenda kuanika kivulini. Hiyo ndio batiki ya mchumaa kwa ufupi. Kwa maelezo zaidi au video zinazofuata utaziona hapo kwenye YouTube channel yetu. Kama utakuwa unapenda video zetu usisahau kusubscribe. Pia tuna kitabu chetu ambacho kimeandikwa vizuri sana utengenezaji wa batiki za aina zote. Alafu kama utakuwa unahitaji mafunzo zaidi, njoo WhatsApp au Telegram. Telegram natumia namba hiyo hiyo 0682456819. WhatsApp namba hiyo 0682456819. Kwa majina naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Respect.